Piga nduru, nikipiga kelele, mimi natetea mtoto wetu. Tunaelewana? Na mimi ndiye baba county. Yule ambaye ameingia kukoroga deputy president kidogo hapo, tumeeleza deputy president huyo mtu aondolewe, awache kufugulua hao watu. Kwa sababu bara ya nyoba na ya muherega itiruwa wodo umwe. Kana tikuwa? Kwa sababu unajua ni vizuri tuseme ukweli. Mheshimiwa Murkomen, ukienda kuongea kipka, usidanganywe sana ati hao watu wako na furaha. When their son is complaining kidogo analialia hapo, kama leo tuliona hakuenda na ndege ya serikali, alienda na ndege hii za kawaida huko Korino. Unasema apewe ndege yake kama ilivyo inastahili aende nayo. Tunataka kuwakumbusha kitu kimoja na uambie rais hivi. Rais aliingia hapa Nyeri akiwa na Biblia kwa mkono. Na alikuwa anatusalimia, Bwana asifiwe mwadhani ya Goshua. Hata sasa tunataka aendelee kusema nini? Wakati tunaongea mambo yanayotuhusu, tunaangalia rais, hatujui ni nani alimkaribia. Siku hizi rais anajipiga kifua. Hao watu wasiwadanganye. Hiyo finance bill mnaongea ati mtaongeza tax. Hawa mnaona hawa. Hawa. Wasiwadanganye na msidanganye. Finance bill chini. Kwa nini sasa mnataka haya magari na hamkununulia mtu mwanze kuchukua pesa? Alafu mnatuambia tusinyamaze, tusiseme nini? We will speak. Ama nyinyi hamko na mimi? Tulehamwa kaa totile. Tuikare ha tukihinyaguo tukiuga horera iye ni nyu mwathuranire. Kae twathuranaga turiyo. Nidirenda kugweta hana. Ungeletu. Musiingie katika hali. Wacha hiyo hadithi mingi ya too many ambitious projects. Wacha tufanye zile tunaweza. Tuko na shida. Wananchi wanalalamika. The taxes are too much. They are telling us. Kama nyinyi hawaambi, sijui. So you tell the president, muambie maneno si mzuri vile. Hiyo hadithi mnafikiria ati mnakuja hapa tunaongea tunasema ni kuzuri. It's not. Kana nikuega. Nikuega. Tutigeregwa na todo adu ale mago tutetera ni ayari. Aya ni turamera mathima make sure hiyo deko hetu kaneguo. Tuakele tunasema hivi. Ani vizuri ieleweke. Ni vizuri ieleweke. When we are talking equality and equity tunaongea hivi. Juzi Western walipewa waiver ya 117 billion ya miwa. Kuleke watu walite. Tulikuwa sisi tumekula hiyo miwa. Sisi tulikuwa tumekula hiyo miwa. Sasa Mukami amesimama hapa na tunashukuru. Mukami ameng'ang'ana tumepata bilioni 9. Nikiweka hesabu ya Nyeri peke yake, tulipatia rais 272,507 votes. Tukiweka za Kenya mzima ni milioni ngapi? 3. Hao watu wa Western Mungurko mnapelekea 117 billion waliwapatia kura 1,600. The total Western. Kai madhabu maatu wadho meireko. Can we get what is rightfully for Nyeri? Na hapo tusipembelezane? Hapo tusipembelezane? Kama ni kugawa, tulipiga kura, ndiyo tupate serikali. So, ukisema 5 billion, tunataka nayo Western tusikie uliwapatia ngapi. Sababu tumeona kuna shift. Kuna ka shift serikali imeanza kuchukua ya kuendaga Western kila siku. Sasa mnaongea, nimesikia DMM anaongea juu ya hii stadium yetu ya Rurengo. Bungoma simulienda imejengwa. Walikuwa wamepatiana kura ngapi? How many votes are they given? Yetu sasa ni contractor sijui wanne analetwa. Can we be treated like equal citizens of this country? Na tusiambiwa ati tunapelekwa namna hii. Na ni lazima ieleweke. Those we are speaking are facts. Maudu maria turoiga ni mama. Na ni maudu maroneka. Netulaiguana. Na nowega kushokera kugo. Gitio, gitiguraguo. Respect is not won. Tulisikia hata mumeanza. Kuna kahadithi wameanza. Ati ore gathi aliitisha bilioni 5. Aliitisha nini ndiyo aende wapi. Ningetaka nieleze kanisa hili. Kwamba Rigathi Gachagua
yeye ndiye alikuwa na Uhuru Kenyatta katika KANU. Na ameendelea kusimama, he is a loyal man. Hata sasa ameshikilia rais namna hii. Lakini niambie, unawezaje kushikilia your boss? Anakuambia leo, enda useme Uhuru ni mbaya. Unakumbuka ile statement ilikuwa kule wakiingia? Akasema wewe Uhuru ulitukosea, hiyo mambo ikaisha. Tukatoka hapo. Akamwambia ongea juu ya shareholding, akaenda Kisumu, akamuita primitive. Ali kuita Rigathi primitive ni sisi unaita primitive. Sababu sisi ni mtoto wetu. Tulipotoka hapo, juzi akamwambia Raila hata ingia State House, weka mitego. Hiyo mitego imefika wapi? Ni amenyiliona akiigelio. Alafu mnakuja kutuambia ati tukae hivi. Ati weka mitego. Ni rais alimwambia weka mitego. Raila hata ingia. Leo Raila darako ma bedroom. Alafu unakuja kutuambia nini? What are you telling us? Kama rais anakumbuka yeye ndiye aliingia hapa na bwana asifiwe, hata sasa aendelee kusema bwana asifiwe na yoneke. Atuele kulea Raila umile. Tunasikizana? Hapo ni lazima tusikiza. Na akoroko ati ni baradira arwari ni ruo. I am not going to bembeleza. Kanatia. Kanatia adwa itu. Niku henani ya dirae nani. Raila are liko kata are liko. Newe ora aruga kati we ora aruga. Na tuwe liko tagadhi yeko. Leu tulane kena neaga no. Raila oshi orethe inie liku ora korogari. What are you doing about it? So we must lazima tuwe. Tuko kwa kanisa. Na tukisema ni straight iwe. So what are our demands? Kwa sababu naona Amuru Komena anachukua notes. Number one, number moja, Rigathi Gachagua hayuko pale by default. Yeye alichaguliwa pamoja na rais. Na kusiwe na watu ambao wanajaribu kuleta uhasama katikati ya Rigathi Gachagua na president wetu. Na vile ninasikia hata kuna kama ongeo ati rais alikuja Central sijui Mlimani peke yake. Wewe Murko mendeleo umekuja na nani? Si umekuja na Mugambi na wao wengine. Hata huyo alikuja na sisi. When he came here, kuna siku mliona rais akizunguka peke yake hapa? Kanatiguo. Hata Murko menameoa hapa. Kuoa ni kumfanya mtoto wetu. So tuerwo na tuerwo ma heshima ipeanwe. Rigathi Gachagua apewe heshima na sisi hatuna kiongozi mwingine. Idhwe totikinyete ago togorio ni anake asio mura arera. Mheshimiwa Murkomen, kuna vijana mnazungusha kila weekend na huwe helikopter. Mnawapatia pesa wazunguke hii Kenya mzima. Mukiwaambia, oh nyinyi mnajaribu hivi wakiongozwa na Oscar Sudi. Tunawaona hawa vijana wengine ni wa Muranga, wengine ni wa hapa na kule kwingine. Ukiangalia katika hii congregation hapa, sisi tumefika kiwango cha kuende, hatujafika kiwango hicho cha kuongozwa na vijana. Vijana watulize, siku yao inaku. Na tunawapenda, lakini tunasema siku haijafika. Kwa sasa hawa akina Kareithi wasisimame watuambie ati ni viongozi wetu. Hapana, mutikinyetie. Bado, bado. Nekedeja kuhu, ni atia. Kanatikuwa? Nekuwa kanatikuwa? Oidi ni muamenyile kulea bara ya kwa yumaga. Ile dilamwete te keridika noke ya shosho. Ni muokile. Ile muti yona are kia bereria. Tumaguta tu unu tuatura adhenia. Tu unu tuatura katia. Na le utile dajoke lio kiulia. Rikadhele ni wanyere kati wanyere. Ile wanyere nu. Ni Mutahi Kahiga kanatiwe. Damu rekereri ya liwa kutikiru wawu. Kogo tokuwe nake na endrea shokeri ya heshimiwa ya gado. Because wamesimama na muheshimiwa Rigathi Gachagua. Ndura iguana. Na mariha muwe nake. Nore uwa igua, ta DMM nwa igua nera negena kidogo. Na nwa igua rena genuine reason. Ya kunegena todu. Ulea magiginya naga nake. Agali uwa rao natarehe tuwa hakuwe. We understand that. Ndura iguana. Na tutikuwe dade toishio. Dekia na kugo so that it is everybody understands. Wakati tunapozungumza juu ya unity of the mountain, kuna watu ambao wamekimbia kwa rais kumwambia Gachagua anataka kutoa wakikuyu kwake apeleke sijui wapi. Mau ni maheni.
We do not want unity of the mountain to take the community away from the president. It is the community together. If I give you the statistics of Nyeri, Nyeri tulikuwa na kura 328,000. Out of this, the president got 272,507. Lakini kuna watu wengine hapo walikuwa wamekorogwa. President wakapatia Raila 52,000. Wengine wakapatia Wajakoya 1,300. Kuna hata watu wengine walipatia mwingine alikuwa anaitwa sijui Mwaure 982. Tunasema hizi 52, 134 na 928 tuunganishe, tuongeze kwa ile 272 tupatie rais zote. Natrai guana. That is what we are saying. And as a mountain we are saying, speak together, follow President William Ruto wakiwa na Rigathi. As many as of that opinion say aye. As many as of contrary opinion say nay. Then the eyes have it. Niletewe zawadi ya kabla ya kupeana, naona wabunge wanapeana wanaketi, wacha nipeane zawadi ya Rigathi Gachagua. Hii ni mafuta ya Archbishop. Tunakubaliana? Archbishop, hapa iko 1,300 ya Deputy President. Alafu nitakuita, no, alafu nitamuita. Ndio nikitoka. Haya basi, asante sana, mimi nimefikisha ujumbe niliotumwa na deputy na naibu wa rais. Sasa mko na ujumbe kwa deputy president, nimwambie nini? Yeah? Demuere atia? Ati atia? Mnampenda? Akae Ngangari nyuma ya William Ruto, amsaidie kazi ndio kae Kenya kwanza isucceed. Bas, na nyinyi mkiomba, sasa mnaombea president na deputy president.